Upasika, kazika. Sasa. Bana sio sana. Na utakapo tambua ukweli wa Mungu, ama wandumia kuhama. Ugonjwa si ati mpaka ulale kwa kitanda. Kuna ugonjwa wa akili. Siku moja nilikuwa nikizungumza hapo. Pandwi hamishiro. Maji iko kwa boma, lakini hakuna mtu hata mmoja asikuma. Ondu ndio hama huu. Para sasa. Siku moja nilikuwa nazungumza mambo kwetu. Kaambia wapendwa, hii jiji letu lilihamishwa. Na nyinyi hamjui. Kwa sababu gani? Kila Jumatatu kwa weke dadafika nungu na weke mae na weke shangazi mlolongo paka mgambonyo anaenda kubeba mboga. Haleluya. Na huko kwetu marimanga ni shambu kinu mbubarashoko nyingi pada sesa machi badu minyo afoi gadafuma mzee. Ile mtu inapitaka mtu magoti. Lakini unakuta watu hawana hata mboga. Hawa watu walihamishwa. Na hawataki kupimwa. Halo? Sasa kuna unasikia mtu anasimama na kusema, "Bana navunja roho ya umaskini. Navunja roho ya umaskini." Tena narudia nanda lala. Uwingi hiyo roho ichikani. Takuta tena ndani ya kanisa unasumbua Mungu. Mungu tenda bana. Tenda bana, ndio bana nione mkono wako. Ndio nichue wewe ndio Mungu. Oh haleluya, haleluya. Asante Bwana. Kukalema. Na kumwona kalema kwa ibishi zinashako. Bwana sasa. Hiyo ni maombi ya ujinga. Haleluya. Atitenda Bwana. Na wewe utendi. Umepewa nguvu. Umepewa akili. Umepewa macho. Umepewa kila kitu. Nilikuwa naona video nyingine, mtu huyo hana mkono. Ana miguu. Lakini uachana mboga zake na kinu. Na kinu. Maana anatupa mguu hivi, anatupa ile miti, anaishikanishia hapo. Anapiga na kukona mikono, kukona meso, kukona akili, kukona kila kilambo. Bado unasumbuana na Mungu. Bwana anasema nini? Bwana unihukumu mimi. Lazima ukubali kuhukumiwa na Mungu. Ukubali ile haki ya Mungu ikuwe ndani yako. Ndio utafaulu. Yesu akafundisha wanafunzi wake kuomba. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuze. Ufalme wako kwa nini? Sasa usiende huko chini sana. Bwana sasa. Ufalme wa Mungu ukisha kuwa ndani yako, hakuna kitu dada utapata. Hakuna mlango ambao uliofungwa na chuma hautafunguka. Halo? Simeoni Petro alipoinukiwa na mfalme Herode. Kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yake. Minyango ifungukie, amani ifungukie. Haleluya. Amen. Milango ilifunguka. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ama mpendwa mchana wa leo, kubali upimwe na Mungu. Ujue hukumu za Mungu. Kama utajua hukumu ya Mungu, hakuna mahali utaingia. Maana wakikuta vya kutangala na vya kulekea. Bwana asifiwe sana. Wakisha kuachilia, usiende ukalale kwamba wamekuacha. Vile kwa aina wanakufuata sasa nyuma. Bwana asifiwe sana. Wanafanya nini? Wanakufuata nyuma. Wanaanza kukufuata nyuma. Haida mneka meri. Haida mneka meri na.
naweka miezi mitano. Nani naweka mwaka. Wakishamaliza mwaka, ujaenda kwa ng'ombe yao, watakutana na wewe. Leo bwana. Watakuonyesha mtu aliye mgonjwa. Bele bwana kwa bwana na bwana sisi huko mko. Hai hai. Bas. Chungana bwana. Chiku cha mzee mchara kaboru. Haleluya. Bwana sio sana. Kwa sababu Mungu anataka umjue.